Mimi najua mlikuwa na malalamiko mambo ya finance bill, si ndio? Si mlikuwa na malalamiko? Alafu tumesikiza ground. Si ni mzuri kusikiza ground? Sasa sisi, mimi najua nilikuwa nasema watu wasikize ground. Mlikuwa mkisikia nikisema? Mimi nilikuwa naambia waheshimiwa, mtu wasikize nini? Sasa rais na sisi wote tumesikiza ground, na rais akaamua na tunampongeza, tuachane na hiyo finance bill, tusikize wananchi. Siko namna hiyo? Siko namna hiyo? Unajua nyinyi ndio wadosi wetu. Nyinyi ndio matajiri wetu. Nyinyi ndio mmetuandika kazi. Na lazima mtu atii amri ya tajiri wake. Rais na mimi, nyinyi ndio matajiri wetu. Ile mnasema yetu ni kufuata. Mumesema finance bill hamtaki, tumesema ikae kando. Siko namna hiyo? Na tumewaambia members of parliament, hapana waogopa raia. Kama mliteresa kuja omba msamaha kwa raia. Siko namna hiyo? Simungetaka wakuja kwa ground? Wasio wanasikia wanaogopa raia. Sasa utaogopa tajiri yako namna gani? Ukiogopa tajiri yako mshahara utatoka wapi? Si wakuje? Si mtawasikiza? Wakuje waongee na nyinyi. Si mimi nimekuja hapa kujitetea tukiwa na rais. Mimi natetea mtu yangu. Nasema sisi tuliteresa kidogo. Hatukusikiza ground. Si tumesikiza? Si tumerekebisha? Mungu na shida na sisi sasa? Si mmetuachilia? Kila mtu akuja ongea na hawa matajiri yako. Na sisi nauliza viongozi wale wamechaguliwa. Wale mmepata nafasi ya uongozi, mmekula, mmeshiba. Hapana tapikia wale hakuna kitu wamekula. Si ndio? Na ukishiba ufunike tumbo. Si ndio? Na tunaambia viongozi mkuwe wa nyenyekevu na wapole mkiongelesha matajiri yenu. Pana ongea na kiburi. Si ndio? Pana ongea na kiburi, ongelesha wananchi polepole. Hao wananchi ni watu wazuri. Wakielezwa maneno watasikia. Pia mambo ya hivi jana Gen Z tumewasikiza. Na tumekubali tusikize hili watoto wetu. Iko makosa kusikiza watoto? Si hata nyinyi mko na watoto? Si hata nyinyi mnawasikiza? Si watoto wa siku hizi wamebadilika? Sio watu ya kuamrishwa hivi hivi. Pia lazima uwasikize. Usikize mama, usikize mtoto. Hao watoto rais amesema amekubali, tutatafuta namna ya kuwasikiza. Hata mimi mwenyewe niko na majenzi kwa boma yangu. Na wanakuanga wakali sana kwangu. Pia nimewaambia wanitafutie hiyo majenzi wenzao pia niwasikize. Iko makosa tukiwasikiza? Na mimi niseme nikiwa hapa. Si mimi nilimsaidia rais. Siku kulikuwa na shida. Siku rais alitaka mwanaume ya kusimama na yeye. Rigiji aliweka wako yako. Alikuweka wako yako. Kuna bahari Rigiji ameenda. Si yako. Si mimi nasimama na rais. Hiyo ndio kazi yetu. Lakini tukisimama na rais pia kazi yangu ni kumshauri na kumwambia ukwe. Na mimi ndio naendaga ground kuchukua maoni. Alafu nakuta bosi yangu namwambia mdosi, raia wanasema namna hii. Wacha tuvuate vile wanafanya nini? Wanasema. Na ndio tumesema wale ambaye alikuwa mtabui rais, mlikuwa mtaki yeye mnasema hawezi. Saa ile amepata mmekuja mmekimbia. Hata mnataka kukaa kabla sisi hatujakaa. Simewaona? Ati walikuwa nakutana huko wadi ya North Eastern, hawakupigia rais kura, hawakutaka yeye, ati wanataka kusomea mimi. Mnataka wanisomee mimi? Mimi ndiye mtu nilikuwa na rais. Mimi nilijua huyu rais anaweza. Nikasimama na yeye na kulikuwa kugumu sana. Nyinyi mlikuwa bande ile, mlikuwa mnasema rais hawezi na kumtukana. Sasa mmekuja juzi, mnataka ati tusongee nyinyi, ati tutoke nje nyinyi mkuwe ndani. Sasa wanaweza chukua serikali yetu kweli? Sinaambia mkaribuni lakini mkuje polepole. Si ndio? Mkae hapo kwa veranda kwanza mpewe chai hapo. Sasa wanakuja wanataka kuingia mbao kwa bedroom. Itawezekana? Mnataka tuwafungulie bedroom? Mnataka wakae wapi? Kwa veranda. Wakae hapo. Kwanza waelewe hivyo maana vile nakaa. Sisi tunakaribisha kila mtu. Wale ambaye hamkupigia rais kura, watu ya coast, come we work together. Wale ya North Eastern, karibuni. Lakini mheshimu watu hawa ya Bonde la Ufa na wale ya Mlima Kenya.